Arena Music Sound. Hola, gaga. Hola, pico de loco. Hola, maisha, maisha. Arena Music Sound. Otulaga Santach. Areyomba, Otulaga Santach. Nemo kari panga mweni. Shene kololo Nale zungumzi ya maisha. Yani maisha Pechanga moto ya maisha. Kukabili na revina hongera mwa lejije. Yeah.
Me san pache de hayakeke Elu hile na yawe ni ni anawo Sete wane le tulajina andajina Elu hile Yo kesha kato hongo la ala kete Ile kanda gula Ama ishi Ama isha kala ya ya Eno loka meja hange Emba yo vidana Emba yo vidane sagala doko Arena Music Sound. Yombaga, Yombaga Studio. Arena Music Sound. Emanga hawo kweri lolo sampach Tulaka kolazi Yago luhandu hawa nase Abo walu hile na maisha Apo mokale Shoo Nalemi na honge la owa meja Haitikete kujina mwana tu Kono mama some touch Otola kana wetu ni shaka Ila na leombera maisha Are wapi mama Nikeseja kato wana chale oyaga pemba na uno batoma Noele pita likuwa kato hori ya changa moto ya maisha na itu Nukyoko wana, wana maulash Tulaka some touch kete Tuleombera ni changa moto ya maisha ni duji Ya pole pole du Nitala gentale wiporu kambuni kubwa Shalolosh Ologogo tobe jene Ejila toyo mujibuke jipeyi Ira lalemi na hongera doba beja Aoba tujije mana ya kerulosh Kale kumbuka geti u Tatu changa moto changa moto do anao Ogojo to jageten para wipane psegetes dale Owi ime tam Volat Arena Music Sound Music Sound Kokomo Wapimanyo la divane lolo tu chakito na changa moto ya maisha
Kenny, what's your mechanism? Sukaka pole pole longa lot. Wapino samisha. No longer wish. Chola nam badisha, eje shaba huna le badisha. Ebi zeje shialom poitu. Mama salakanya uno bushwa nompere. Wapi mayo mana lovanga? Bolem fumula kula kake tavanu, kaka veje sh. Ah, Alien Empire.